Okay. Sağ deme. Aferin abi. Ah, mangalo. Ah, mbona mko na haraka hivyo? Si mningoje. Zi. Eh, jo mnatembea ka soldier jo ni aje hata kuna kuangalia nyuma. Eh? Acha za obvio mango. Onesha firo mbele dingi yake wanje. Ndio hiyo kibijini kibijini ni hiyo. Acha tu onesha kibijini. Oya. Baka wikilia. Baka gibia. Wendo cameraman. Si umesomea hiyo nini? Uko na sababu. Ah, niache. Niache niache haraka nitakichele. Hebu kulia hapa. Bako. Chukua firo sasa fotografa. Alhamdulillah. Sunar kyu jafta mete. Alhamdulillah. Stano mone sha stano stano. Apa ni stano? Vizier tu. Stano. Eh? Eh mona apa uko ni grao? This side grao yo za mangala. Ah, tunafika ile grao. Ya carpet. Twende twende tu draga koi langa tutembe. No siko kina Iskandar nuko sino. Ah. Bara. Eh, kwani unataka tukurekodia dakika ngapi kuma nyoko wewe? Eh. Mbendo karalama. Ndo karalama unaona? Karalama, karasadi, karafur. Welcome to sleep. Karalama. Eh, karajade mujinarbite. Karalama ti karaja. Eh, karajade mujinarbite. Wacha. Utu sile mujinarbite. Tamu kama karaja kweli. Eh, jema. Uto ya mene ya viaje unajua. Kwani huo Romo Ordinary ya metoka wapi? Nani? Uyo, alisho igivo. Aya, na gami? Kugani? Kugani? Juzi juzi tuwe penye na kuanga huko kafira. Kabila nyumu kuja. Huo Romo Ordinary na ya metoka wapi? Kwa mejibeba? Ola, utu no argite. Acha. Ola, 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 fayo, argite? Paula argite mzumia ibu warai zeni sbeka dimu agar si bakina bakana naitwa gadi dole hata bakana rerake mu ko ndolo ko eh naitwa amanno a amanno damte ai naitwa ngaje gibi basho gibi basho eh gibi basho gibi basho ni gibi basho gibi sarani uko gibi basho ni gibi mutendo inafika sai Izina uzanga. Kala katoto ndo kaka. Kuna vile kamejibeba. Kata kata. Hakuna kata. Sikile alikuwa anarekodia huko mbele. Moska tele msikiti. Nikuni kurekodia hiyo. Oya waje tukate, tukukate kate. Mone ndo hizo viatu la tukukatie. Ngoja tungemwonesha hizo viatu za bora. Eh. Ndo watu meto. Lal bowling ndo hizo. Ndo hizo ma ball. Angalia beba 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 beba. Ball ndo hizo viatu za ball. Viatu za ball ndo hizi huko ndo zinauzwa. Ni bei rahisi, bei ya rush rush. Beze katerka. Eh. Ball ile suni sini vinna beze de san suni nar kita nini ball ya marge. Eh suni sini vinna. Ndo hizi viatu za kudunga sasa hiyo kuchafua na. Basi ile kuparara. Ma basi ile ndo hizi. Lal. Muzi la muzi arkite. Hapa sadi kudan. Hizi mnapima huko hivyo mnauziwa moja mbaya. Chile la kina mo arm shanta magasi. Lucha do ra. Aji arma tak mara ni hata mbei. Chile le kana. Mio. Ndizi. Ah, hapa sana wapima manze. Msinunua hiyo ndizi yake na mbao mbao. Wala hiyo. Ndizi yake ati ndizi moja mbao. Huko ndizi ngapi? Ngapi? Tatu kumi. Ine kumi kwanza hii hapa. Si kama hiyo. Nikagulze na la. Life is short, manze. Oya, oya.
Basket Yusuf bana sio Musa. Ah. Barado na zamadi wapi? Ah. Na zamadi wapi? Kigari. Ah. Ah. Masket Yusuf, Masket Yusuf. Sio Musa. Karalama bado ijaisha. Masket Yusuf.